Assalamu alaikum, karibuni Farwat Kitchen. Leo nawaletea mapishi ya custard fruit salad, yani fruit salad ya custard. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Na pia msisahau kunifollow kwenye social media zangu ambazo kwamba ni Instagram @Farwat Kitchen na Facebook @Farwat Kitchen. Kwa hiyo mahitaji ni kama yafuatayo. Niko na maziwa nusu lita, sukari kiasi, ice cream flavor ambayo kwamba si lazima, custard powder, pepperos. Na ice cream flavor, pepperos na custard powder unaweza ukazipata kwenye supermarket. Kama uko Mombasa unaweza ukazipata A1. Alafu pia niko na watermelon kiasi kama hicho, yani tikiti maji, nanasi, embe, ndizi na avocado. Kwa hiyo nimeweka sukari kwenye maziwa, nitaacha yachemke. Nitakoroga vijiko viwili vya custard powder kwenye maji kidogo. Kisha nitaumimina mchanganyiko wa custard kwenye ile maziwa. Alafu nitaendelea kukoroga. Hakikisha huachi mkono, unakoroga. Unaendelea kukoroga. Ukiachia mkono custard itashika chini. Alafu pia nitatia ice cream flavor ambayo kwamba nimetangulia kusema kuwa sio lazima. Kama uko na flavor nyingine unaweza ukaweka, ama kama pia unaweza usiweke flavor yoyote. Na pia kama mnavyoona custard sio nzito sana kama ile custard yenyewe. Alafu nitaacha ipoe, alafu nitaitia kwenye bakuli. Alafu nitatia matunda mengine. Kwa hiyo nitatia nanasi, nitatia ndizi, watermelon. Yani kwa ufupi nitatia matunda yote niliyowaonyesha. Na pia matunda unaweza ukatumia matunda mengine yote utakayopenda wewe mwenyewe. Sio lazima matunda haya niliyoyatumia mimi. Unaweza ukatumia haya na ukaongezea na mengine pia, kama apple au matunda mengine yoyote ambayo kwamba utapenda wewe mwenyewe. Alafu utachanganya vizuri na ile custard, maziwa ya custard. Na baada hapo custard fruit salad yetu iko tayari. Kwa hiyo unaweza ukaiweka frijini, alafu ukaiandaa ikiwa baridi. Kwa hiyo hapo mimi nitatia kwenye kibakuli kama hivyo, alafu nitaipamba kwa pepperos. Kuweka pepperos inasaidia kuleta muonekano mzuri na pia ladha. Fruit salad yetu ni kama hivyo mnavyoiona. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau kusubscribe na pia kunifollow kwenye social media zangu ambazo kwamba ni Instagram @Farwat Kitchen na pia Facebook @Farwat Kitchen.